Rais wa Marekani Bwana Joe Biden mnamo siku ya Jumanne tarehe 28 Machi aliweza kutoa hoja zake kuja hapa nchini Kenya kuhusiana na maandamano yanayoendelea kote nchini. Kupitia kwa msemaji wa ikulu ya White House ambaye anafahamika kama Vedant Patel, Bwana Joe Biden aliweza kumuonya Rais William Samoei Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza kutotumia vyombo vya dola, nikimaanisha maaskari ama maafisa wa polisi, kwa waandamanaji kipindi wanapoandamana, sababu huenda vyombo hivyo vya dola vikaweza kusababisha wingi wao kuweza kupoteza maisha yao. Bwana Joe Biden aliweza kueleza kuwa wamegundua muungano wa upinzani hapa nchini unaongozwa na Raila Odinga umeweza kufuata sheria zinazohitajika kikatiba, kama vile kuweza kutuma barua kwa kamanda wa polisi kuweza kumjuza kuhusiana na mahala watakapofanyia maandamano yao, na hata kuongezea kuwa maandamano ni njia moja ya kuweza kuwasilisha malalamiko ya wananchi kwa serikali kuu kikatiba, na hivyo basi ni demokrasia. Hata hivyo, ujumbe huu wa Joe Biden uliweza kumalizia kwa kuweza kuwataka Wakenya kufanya maandamano ya amani wanapojisikia ama kipindi ambapo wanaandamana, na kuweza kuepuka kuharibu mali ya Wakenya wengine pamoja na kuweza kuuana kipindi cha maandamano. Maneno hayo ya Joe Biden yanakuja kipindi ambapo Bwana Odinga anazidi kujiandaa na kuendelea kupasha misuli kwa minajili ya maandamano ya duru ya tatu mnamo siku ya Alhamis, baada ya maandamano ya siku ya Jumatatu ambayo yaliweza kushuhudia majambazi kuweza kufahamia shamba lake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo mifugo ya mamilioni iliweza kuibwa, huku kampuni ya Bwana Odinga inayotambulika kama Spectre kuweza kuharibiwa kabisa.